ambayo unaizungumzia Matunda? Ni uthamani upi ambao niko nao? Thamani ambayo siwezi kumpa mume wangu mtoto. Unasemaje wewe? Lakini tukifanya kwa siri siri hivi hivi mtoto kampa hewani, hawatajua. Natamani ningejua ukweli. Huenda ningepata amani ya moyo wangu. Alafu mdogo wangu, naomba usichanganye ndoa yako na maneno ya watu. Maana watu wanachangia kuvunja ndoa za watu. Sawa mdogo wangu? Kwani upendi kuitwa mama katoto bwana? Upendi? Hata hivyo, nimefikiria yale maneno yako usiku kucha leo. Na uliofikiria usiku kucha, umefikiria nini hasa? Juu ya maneno yangu mtanashati wa kijiji. Nimeona kama kwa tatizo litakuwa sio la kwangu. Nimeamua kujua ukweli sasa. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe. Watu wanazungumza, sauti zao zinaniuma, wananyoshea vidole bila kujua ukweli wa nyuma. Moyo wangu unachoka kubeba lawama peke yangu, wakati hata sijui nani mwenye hatia kati yangu na wangu. Koko, inaonekana hapo umekaa muda mrefu. Haujaenda nyumbani sio? Naona hata nikienda nyumbani nakutana na kimya kinachoumiza zaidi. Na hapa napo je? Afadhali ya hapa. Nikikaa hapa naona moyo wangu unakuwa na amani. Unajua nini Koko? Maumivu yaliyojificha ndio yanayoua zaidi. Kuliko hata ungeshirikiana na watu kidogo ile tatizo lako, au kama unaona tatizo lako ni siri yako, basi jitahidi kukaa na watu karibu, mkicheka hapa na pale. Na kama pia na hiyo ngumu, mimi nahisi bora hata ukakaa na mume wako hewani nyumbani. Ingawaje mnatukana mshenzi mjinga wewe nini, ile ndio inakupa kidogo changamoto, akili inachangamka, kuliko sasa wewe kusema kwamba mimi nakaa hapa mwenyewe hapa ndio napata amani. Amani gani unaipata na kati unaonekana hauko na hali nzuri? Nimechoka kuhurumiwa kimya. Nimechoka kuona huruma kwenye macho ya watu. Kila ninapotembea naonewa huruma mimi tu. Inafika hatua najiona kama sina thamani yoyote hapa duniani mimi. Hapo ndipo unapokosea. Koko, wewe una thamani kubwa sana. Yaani Koko wewe una thamani kubwa kuliko hata unavyofikiri. Ila labda mimi nahisi haujawahi kutafuta au kuijua thamani yako iko wapi. Na ndio maana unasema leo hii kwamba hauna thamani. Thamani gani ambayo unaizungumzia Matunda? Ni uthamani upi ambao niko nao? Thamani ambayo siwezi kumpa mume wangu mtoto. Labda nikuulize swali moja. Na kama tatizo si lako, usinipe matumaini ya uongo shemeji. Koko, sijawahi kuwa muongo na sitarajii kuwa muongo. Hata hivyo, mimi wewe sikupi matumaini ya uongo. Ila ninachojaribu kuelekeza ukweli. Huenda kwamba tatizo likawa sio lako, alafu unabaki unaumia, hujafanya uchunguzi wowote, unabaki unajiliza tu. Unajua nini? Muhimu sana wewe kujua ukweli.
Kwa nini unajali sana kuhusu hili lakini? Nakumbuka ile swali uliniuliza asubuhi. Ila acha nikujibu tena. Kwamba najali kuhusu hili kwa sababu wewe ni binadamu ambao unatakiwa kuishi katika maisha yako binafsi. Na hakuna mwanadamu anayestahili kuishi katika lawama ambazo sio za kwake kama wewe hapo Koko. Nadhani hizi lawama unazoishi si za kwako. Na ndio maana mimi natumia muda wangu wote na hata kufanya kazi zangu za msingi za kuniingizia pesa na chakula ndani. Najaribu kila dakika kufuatilia hili jambo, kujua kwamba unajua ukweli au kujua kwamba wewe hili tatizo ni lako au sio lako. Unaweza kuumia, tatizo sio lako Koko. Na ndio maana nafuatilia jambo hili. Natamani ningejua ukweli. Huenda ningepata amani ya moyo wangu. Unachanganya sana. Kwani unahisi kwa kukaa hapa peke yako, kwa kujiliza kila siku ndio utaujua ukweli? Ukweli uja kwa kutafutwa. Au unahisi ukikaa na majani na miwa hivi ndio utaujua ukweli? Basi tuiamuru miwa ikwambie ukweli. Miwa, mwambieni ukweli Koko. Unachanganya sana. Chukua hatua. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe. Karibu mdogo wangu. Asante. Shikamoo dada. Marahaba. Hujambo mdogo wangu? Jambo za hapa. Nzuri. Naona pako kimya. Watoto wameenda shule. Mbona kama uko sawa? Amna, mimi niko sawa tu dadangu. Ila mimi nimekuja hapa, kuna jambo naomba unishauri. Jambo gani? Si unajua tena mimi sasa hivi kwenye ndoa yangu na muda kama miaka 3 hivi. Alafu hatujafanikiwa kupata mtoto. Tumejaribu kutembea kutafuta suluhisho. Tumeenda kwa waganga, wachungaji, dua za kila aina, lakini bado tumekosa majibu. Lakini kuna mtu amejaribu kunipa mwanga. Amenishauri kwamba nijaribu kutumia njia nyingine. Ameniambia kwamba nijaribu njia nyingine ili tuweze kugundua mwenye tatizo ni nani kati yangu mimi na mume wangu. Huyo mtu amekupa mwanga gani? Au huyo mtu ni wa jinsia gani? Huyo mtu mwenyewe ni wa kiume. Ni wa kiume. Sasa mdogo wangu, nilikuwa nataka nikupe ushauri. Ushauri wangu mimi ninao kupa huo. Naomba uvumilie kwenye ndoa yako. Maana kuna watu wengi wanapitia shida kama hizo za kukosa mtoto. Lakini mdogo wangu, vumilivu hula mbivu. Sawa mdogo wangu? Naomba uishi katika msingi wa ndoa yako. Kuwa mvumilivu. Basi sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Basi naomba nikuache. Alafu mdogo wangu, naomba usichanganye ndoa yako na maneno ya watu. Maana watu wanachangia kuvunja ndoa za watu. Sawa mdogo wangu? Baki salama. Sawa. Karibu. Asante. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe.
Ndiyo. Lakini ndo nakuja kulala sasa. Siku hizo unaonekana mbali sana, hatakuwa karibu. Hapana, ni mawazo tu. Mawazo gani hayo ambayo hashirikishwi? Kuna mawazo ambayo hayana majibu, kwa hiyo sio ni haja ya kushirikisha. Labda pengine hujai kuniuliza na ndio maana unakosa majibu. Na pia tunaidiana kama tuko pamoja kwa kila jambo. Mateso. Na hata kama lije giza aina gani, tutakwenda pamoja. Vipi leo niambie kwamba kwa mazo mengine hayahitaji mimi kuyajua? Na vipi kama hilo giza lipo upande mmoja? Wana mashine kusema hivyo. Na maanisha nimechoka kupigana peke yangu. Nimechoka kupigana vita ambayo kila siku naona haina mwisho. Basi tupigane wote. Pengine tayari tumeshachelewa. Unasemaje wewe? Hamna kitu. Lala hiyo. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe. Watu wanazungumza, sauti zao zinaniuma, wananyoshea vidole bila kujua ukweli wa nyuma. Moyo wangu unachoka kubeba lawama peke yangu, wakati hata sijui nani mwenye hatia kati yangu na wangu. Nampenda kwa dhati, sitaki kumuumiza, lakini ukweli huu kimya unaanza kututenganisha. Koko, mama wa Mida. Naona umefika mapema sana bila kuchelewa. Ndiyo. Kwa sababu sikutaka watu watuone. Si unajua tena kama mimi ni mke wa mtu, tena mke wa rafiki yako. Sasa, unaogopa nini? Naogopa kujikuta nimefanya kosa lisilosameheka matunda. Unafikiri mume wangu akijua atanisamehe kweli? Siku zote uwaga makosa hayasameheki. Ila inategemea umefanya kosa kwa niaba gani. Kosa si kujua ukweli. Ila kosa kuishi katika njia ambayo sio ukweli. Lakini kama unatafuta ukweli, si kosa. Umeona? Kwa hiyo kwa lengo zuri kama hili, si swala kujilaumu wala kufikiria eti kwamba utaonekana umefanya kosa ambalo sio sameheka. Hata hivyo, nimefikiria yale maneno yako usiku kucha leo. Na uliofikiria usiku kucha, umefikiria nini hasa? Juu ya maneno yangu mtanashati wa kijiji. Nimeona kama kweli tatizo litakuwa sio la kwangu. Nimeamua kujua ukweli sasa. Miaka mitatu imepita, ndoto bado kimya. Kitanda chetu ni kikubwa,
lakini kiko pweke pia. Nacheka mbele za watu, machozi ndani yananitesa, maswali yasiyo na majibu, moyo wangu yanogesa. Nilitamani kicheko cha mtoto ndani ya nyumba, lakini kila siku ni kimya kinachoniumiza. Najiuliza, kosa langu ni lipi mbele ya Mungu? Au kuna siri imefichwa nyuma ya pazia la ndoa yangu? Ninajilaumu kimya kimya, au ni yeye asiyesema? Kweli imejificha wapi, kwenye moyo au kwenye mwili? Kivuli cha ukweli kinanitesa. Nani mwenye kosa? Nani mwenye jeraha? Ninapenda lakini naumia. Ndani ya ndoa yangu kuna siri nzito. Kivuli cha ukweli kinaniongoza kwenye giza lisilo na majibu wazi. Nitaishi na swali milele, au kweli utajifunua wenyewe?